sawa, ikapewa baraka na vikao. Baada ya hapo, mkuu wa idara ataandaa ramani pamoja na muhtasari ambayo yote atayattach kwenye system, atapeleka kwenye mkoa, ambao akipeleka kwenye mkoa na wenyewe wataangalia nini kimefanywa kwenye halmashauri, na baadaye wataandika barua moja kwa moja ambayo itaenda kwenye zonal office, ambapo kwenye zonal office tunategemea sasa hii michoro itapata approval. Tunategemea kwamba huyu mtu aliye apply hapa mwanzoni atakuwa anapata taarifa ya kila stage kwamba mchoro wake umefika hatua gani, kama umeshapata approval, una shida gani, atakuwa anapata on the process. Lakini pia kuna michoro ambayo kanda hawaidhinishi, inahitaji kwenda kwenye makao makuu. Kwa kuna michoro ambayo itaenda kwenye makao makuu, kwa maana ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wataiangalia michoro hiyo, wakiona ipo sahihi wanaweza kurudisha zone, na kisha kuwa approved, ina maana automatic atapata taarifa huyu mtu kwa chini, yule aliye submit kwamba mchoro wake ipo salama na ipo tayari kwa kuweza kuwa collected. Ishu moja nyingine ambayo kwenye mfumo wa UPAS tumejaribu kufanya, tunafahamu sheria ya mpango miji inaeleza wazi kwamba mchoro wa mpango miji ukishakamilika unatakiwa ugawanye kwenye utilities agents mbalimbali, kwa mfano TANESCO, water agents, kwa maana nikisema water agents namaanisha hapa, kwa mfano nikisema Dar es Salaam ina maana ni MUWASA, DAWASCO, ukisema Msoma ni MUWASA, ukisema Arusha ni AUSA. Kwa kila sehemu kuna vitu, kuna majina yake, lakini pia kuna ndugu zetu TARURA na TANROADS, hao wote watakuwa wapate mchoro wa mpango miji ili sasa vile wanavyoviandaa viendane na vile michoro inavyosema. Kwa hiyo mfumo umewezesha hizi sekta nyingine ziweze kuona michoro ambayo iko approved. Michoro hii ambayo inakuwa approved inakuwa tayari iko linked na Google Earth. Kwa ina maana inakuwa ni rahisi sana kwa mtu wa kawaida kuweza kujua kwamba eneo hilo lina mchoro au na mchoro. SPV Company Limited tumejaribisha kuhakikisha kwamba mfumo huu ni rahisi, unafanyika kiurahisi. Ukitaka kutembelea, tafadhali tembelea www.spvafrica.co.tz. Asante.